rais wetu wapatia Musalia Mudavadi kiti. Musalia Mudavadi, usapoti mtu ambao ni mkora. Ukisapoti mkora, hata pia wewe ni mkora. Usapoti mwizi, wewe ni mwizi. Fandesi Barasa haikuona ubaya, anakanyakia. Halafu wakati Musalia amekuja naye, ameona tu stadium iko very smart stadium, ameona watu wamefunika wengi sana. Akasapoti Barasa wetu anafanya kazi. Amefanya kazi kutokea wapi? Asifuate ukale mtu amepika, aseme yeye ndio amepika. Unasikia? Asiwane mtu ambeka mboga nyama imekuwa mkarango mzuri, aseme huyu Barasa ameweka jumbi imekuwa smart. Mwenye alitengeneza hii kaunti ni mwingine, akawajia mwingine, ku mwingine amwajia mtu mkora. Meza Musalia sa chief wetu, please come back home, waangalie vile Kakamega imekaa. Hii ndani msitembelee tu mfika Kakamega na ndega nda na mnapuruka juu, muone mtu wa chini anaumia. Hao watu naona tunaongea kama mimi Festus Lubembe kutoka kaunti ya Shinyelu. Mtoto wa Mluya Kamiri, mina kuongelesha wewe Musalia. Weekend enda kwa makanisa, tembelea watu nyumbani, uone shida iko wapi. Shida bado iko, utaambia rais wetu Ruto akuje Kakamega atatue shida zetu. Kama utakuja, awezi jua shida ya Kakamega.